Serikali imeziagiza shule zote za msingi na sekondari kuanzisha madawati ya ulinzi na usalama katika shule hizo ili kusaidia kuzuia mimba za utotoni na kutoa miezi sita kwa shule hizo kuhakikisha agizo hilo limetekelezwa. Mwanahabari wetu Shaaban Tole anaripoti zaidi. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Umi Mwalimu, akizungumza katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya mtoto wa kike ambayo kitaifa yamefanyika Tarime mkoani Mara, sambamba na uzinduzi wa kampeni ya Mimi ni Msichana na Jitambua, Elimu ndio Mpango Mzima, amefafanua kwamba madawati hayo yatasaidia kufanikisha mimba za utotoni kutoendelea hapa nchini. Utashi ni suala la kisheria. Sheria ya elimu ambayo tumefanyia marekebisho inamtaka kila mwalimu mkuu kutupa taarifa ni wasichana wangapi wamepata ujauzito wakiwa mashuleni. Kwa hiyo kuanzia leo tutahakikisha kwamba takwimu hizi tutazipublish, tutakuwa tunazitoa kila baada ya miezi mitatu. Naye mkuu wa mkoa wa Mara, Dr. Charles Mlingwa, amesema kuwa serikali yake itahakikisha kuwa inafuata sheria zilizopo katika kuhakikisha haki ya mtoto wa kike inalindwa na kwamba mkoa wake utaendelea kupambana na makundi ya watu wanaoendelea kuchochea vitendo vinavyosababisha mimba za utotoni. Fanya na tunaendelea kufanya ambazo ni pamoja na kuwashughulikia wale ambao ni wagumu kuelewa kwa njia ya elimu. Nao wanajumuisha wazazi wanaoruhusu wanaowapeleka watoto wao kwenye ukeketaji. Hao tunawachukulia hatua, tunawakamata. Katika maadhimisho hayo, wawakilishi wa mashirika mbalimbali yakiwemo ya kimataifa wamezungumzia masuala mbalimbali na jitihada wanazozifanya katika kuhakikisha mtoto wa kike anakuwa salama. Takwimu zinatuambia hivi: binti moja kati na mabinti wane wa umri wa miaka 15 hadi 19 wana watoto na ni wazazi. Kwa pamoja, kama mnavyoona, tunashirikiana sana na Plan International pamoja na CDF ili kuleta mabadiliko katika afya ya mtoto wa kike katika nyanja tofauti. Nikiripoti kutoka wilayani Tarime mkoani Mara, Shaaban Tole, ITV.